kumwambia hata akiwa mtoto wako akishikwa usianze kusema DPP hebu saidia hapa kama mtoto wako anavunja sheria. Jaribu tuwahimize watoto wetu wasivunje sheria. Because akivunja sheria, sheria haina msamaha. Tutaifuata paka mwisho. So hata kwa hii mambo yote nasikia ikitendeka nini na nini, tutii sheria. Hata kama unafanya nini, hata kama ni maandamano. Maandamano bila sheria tutawashika. Na wale watu wakishikwa msianza kusema ati wanalaumiwa serikali na dhulumu. Jiulize kwanza hao watu wakishikwa walikuwa mafanya nini. Katiba yetu inaruhusu maandamano. Lakini haijasema unaamka tu hapa na unaanza kuandamana. Kuna utaratibu. Usipofuata huo utaratibu utashikwa. Utakuwa na njia ya kusema ya kwamba sheria ina katiba inaruhusu. Inaruhusu lakini ulifuata utaratibu. Usipofuata utaratibu whatever it is. Mimi sio mwanasiasa. Lakini ukifanya jambo ambalo linaenda kando na sheria, hiyo kuna unahakika mkono ule wa sheria utakufuata. Na usiseme DPP ni mkweka hata ni mfuata. Hakuna ukweka kwa sheria. Sheria inafuata vile iko. Hilo ndio jambo nasema. Mimi mwenyewe wanatii sheria. Tangu nikuwe mtoto wanatii sheria. In whatever circumstances. Sasa kama wewe hutatii sheria, hauwezi kuwa rafiki yangu. In whatever way. Whether you are my brother, you are a Quaker like me, that does not count. Tufuatishe, tuambie vijana wetu kila mtu tii sheria. Kwa sababu ukipatikana, hakuna ruhusa.